السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازا. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hakika kufaulu na kufanikiwa ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, ufuatao ni mukhtasar wa khutba yetu unaozungumzia mafunzo na malezi ya haji katika maisha yetu ya kila siku. Watukufu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba misimu ya kheri haikatiki bali ni yenye kuendelea. Kitoka msimu mmoja wa kheri unakuja msimu mwingine. Katika masiku yasiokuwa ya mbali tuliuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba ulikuwa ni msimu wa kheri, ni msimu wa madrasa ya taqwa, ni msimu ambapo kwamba mwanadamu anatakiwa atoke katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa tayari ameilea nafsi yake na kuipeleka katika lengo kubwa ambalo linapatikana katika mwezi huu, nayo ni ucha Mungu. Watukufu wa Kiislamu, masiku yanayofuata sio kwa ya mbali tutaingia katika msimu wa ibada ya haji. Vile vile ni msimu ambao kwamba yapo mafunzo, yapo malezi, yapo maelekezo ambao kwamba tunatakiwa tuishi nayo kupitia ibada hii tukufu ya haji. Watukufu wa Kiislamu, ibada hii imesheheni mafunzo na malezi ambao kwamba lau kwamba mwanadamu ataishi nayo basi atakuwa moja kwa moja yanamlea katika makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa mzuri, tabia zilizokuwa bora, na kuipeleka nafsi yake katika jambo zima la takwa, la ucha Mungu, ambalo kwamba hili ni lengo katika ibada zote. Watukufu wa Kiislamu, msimu huu ni msimu ambao kwamba ndani yake kuna mafunzo ya kielimu, kuna mafunzo ya kitabia, kuna mafunzo ya mtu kuizidisha na kuikuza imani yake kwa watu wote katika jamii. Tukianza na yule ambaye kwamba tayari ametiania na kuweka maazimio ya kutekeleza ibada hii ya haji. Mtu huyo bila shaka atakuwa anazungukwa na familia, anazungukwa na jamii ambao kwamba inamtazama yeye. Sasa akiwa kama ni mtu ambaye kwamba kaazimia kutekeleza ibada ya haji, bila shaka mtu huyo atakuwa na maandalizi kabla ya kuondoka kwake kuelekea katika maeneo ambapo kwamba atakwenda kutekeleza ibada hii ya haji. Sasa sisi tukiwa tunamwangalia yeye na yale maandalizi ambayo kwamba anayafanya, ndani yake una dhikra liulil albab, una ukumbusho kwa wale wenye akili, wakiwa wanamwangalia mwenzao, ndugu yao Muislamu, akiwa anafanya yale maandalizi ya kutekeleza ibada hii ya haji. Watukufu wa Kiislamu, kupitia maandalizi haya imani vile vile zinakuwa tunaathirika sisi ambao kwamba tunamuona yule kitabia, kimalezi na kiimani kabisa. Watukufu wa Kiislamu, mtu ambaye kwamba anajiandaa na ibada ya haji bila shaka ataanza yeye mwenyewe kujiandalia mazingira mazuri ya kiakhlaqi, ya kitabia. Ikiwa kuna mtu alikuwa akagombana naye, ataanza kukaa naye na kutafuta msamaha ili ahakikisha anaenda katika ibada ile ya haji akiwa ni msafi, hakuna mtu ambaye kwamba akagombana naye. Lakini vile vile atakuwa kama ni mtu ambaye kwamba alikuwa na madeni, atalipa madeni yale. Kama ni mtu ambaye kwamba kuna haki anadaiwa, anastahili kuzilipa, tahakikisha anazitekeleza haki zile.
lakini ikiwa alikuwa ni mtu ana dhambi ataanza kujisafisha. Alikuwa ni mtu hasemi na majirani zake, ataanza kuzungumza na majirani zake. Ataandaa mazingira mazuri nyumbani kwake kwa kuacha kitu cha halali ambacho kwamba atawaachia watu wake wa nyumbani, lakini na yeye kujiandalia mazingira sahihi na yaliyokuwa ni ya msingi kwa ajili ya matumizi katika huko safari anayokwenda ya haji. Yote haya ni maandalizi ambayo kwamba sisi ambao kwamba tunamuona ndugu yetu anaandaa maandalizi haya kwa ajili ya ibada ya haji, yanatulea kimalezi kiasi cha kwamba lau kwamba maisha haya tunatasawari ndio maisha tunaoishi katika maisha yetu ya kila siku, basi tungelikuwa ni watu, ni jamii ambayo kwamba ni safi, ni jamii ambayo kwamba hupati watu wenye kuchukiana, ni jamii ambayo kwamba hupati watu majirani kwa majirani hawasemeshani, ni jamii ambayo kwamba kila mmoja atatekeleza haki yake tijaha al-akharina kwa wenzake. Watukufu wa Kiislamu, haya yote ni maandalizi yanamsaidia na kumfaa yule anayekwenda haji, lakini na sisi ambao kwamba tunamuona anafanya maandalizi haya. Watukufu wa Kiislamu, na haya yote ni mambo ambayo kwamba yanayofanya mujtamaa wetu, yanaifanya jamii yetu kuwa safi. Na yasiwe ni kwamba ni maandalizi tu kwa ajili ya haji, bali haya tuchukue ndiyo maisha yetu ya kila siku. Aliyekukosea unamsamehe, anayekudai unamlipa deni lake kwa wakati kwa mujibu mlivyokubaliana. Una haki za watu unazirudisha. Una mtu mmegombana mnasuluhishana, jamii inakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo kwamba tunayapata kuanza tangu maandalizi ya mtu ambaye kwamba anataka kufanya ibada ya haji. Imtithalan, kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, na anayekusudia kufanya ibada hii ya hija katika miezi hiyo ambayo kwamba ni maalum, basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika ibada hii ya haji. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na yale mnaoyafanya katika khairi Mwenyezi Mungu anayajua. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na jiandalieni zawadi, na kwa hakika zawadi iliyokuwa bora zaidi ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, na niogopeni mimi enyi wenye akili. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya haji kwa mtu ambaye kwamba tayari kaazimie ibada hii. Ndani yake tunapata mafundisho haya. Kwanza, hija ni miezi maalum, lakini kwa yule ambaye kwamba atakusudia ibada hii, basi asiwe ni mwenye kufanya matendo machafu, asiwe mwenye kufanya maneno machafu, wala asiwe mwenye kubishana katika ibada hii ya haji. Na haya yote ni mafunzo. Sisi tuliobakia huku tunatakiwa tutafakari, tunatakiwa tuyaingize katika maisha yetu ya kila siku mafunzo haya, na kila mmoja ajiulize yuko wapi yeye na nafsi yake na mafundisho haya ambayo kwamba yanapatikana katika ibada ya haji. Lakini vile vile hadithi imepokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amesema, idha kharaja ar-rajulu hajjan binafaqatin tayyiba, atakapotoka mtu akikusudia kuhiji kwa chumo lililokuwa la halali kabisa na zadi iliyokuwa ya halali kabisa, wa wadha rijlahu fil gharz, na akaeka mguu wake juu ya kipando kile ambacho kwamba anakitumia kwa ajili ya kwenda katika ibada ya haji. Fanada, huku wakawa anasema labbaik allahumma labbaik. Maneno haya yakikusudia kwamba makusudio yake, mwelekeo wake, safari yake yote hii ambayo kwamba anaifanya anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi ta'ala. Kaacha nyumba yake, kaacha vitu vyake, akielekea katika ibada hii ya haji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anaposema maneno haya, nadahu munadi minas samaa, unadi mwenye kunadi kutoka katika mbingu, labbaika wa sa'adaik,
zaduka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjuka mabrurun ghairu ma'zur. Vile vile hunadi mwenye kunadi katika watu, katika walioko mbinguni, ya kwamba zaduka halalun, maandalizi yako uliyochukua kwa ajili ya haji ni ya halali, umetumia kipato cha halali. Wa rahilatuka halalun, na kipando chako ulichotumia ni cha halali. Wa hajjuka mabrurun ghairu ma'zur, na haji yako ni yenye kupokelewa na sio yenye kukataliwa. Lakini kinyume chake, anapotoka mwenye kukusudia ibada ya haji binafaqatin alkhabitha, kwa chumo lililokuwa chafu, chumo lisilokuwa la halali, fawadha rijlahu fil ghariz, akaeka mguu wake juu ya kile kipando alichokusudia kuondoka nacho. Fanada, akasema labbaik, nadahu munadim minas samaa, akasema maneno haya labbaik, basi hunadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, la labbaik wala saadait, si mwenye kuitikiwa wito wako huo, wala si mwenye kufurahi kwa ajili ya ibada yako hiyo. Zaduka haramun, maandalizi yako uliyofanya kwa ajili ya haji uliochukua ni haram. Wa nafaqatuka haram, manafaka yako, matumizi yako uliochukua kwenye haji ni haram. Wa hajjuka ma'zurun ghairu mabrur, na haji yako ni yenye kurudishwa na si yenye kupokelewa. Watukufu wa Kiislamu, haya ni mafunzo ambayo kwamba ndani yake anatubainishia umuhimu wa mtu kutekeleza ibada hii hali ya kuwa kile anachokitekelezea, yani maandalizi ya safari yake, kile anachokiacha pale nyumbani kwa matumizi ya familia yake, kile anachokuchukua kwa matumizi wakati yule yupo katika ibada ya haji, vyote vinatakiwa viwe vinatokana na chumo lililokuwa la halali, na chumo ambalo kwamba analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na si chumo la haram, la kudanganya, la ubadhirifu, la kupora na namna nyingine ambazo kwamba si za halali. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo kwamba tayari sisi tunajifunza, tayari sisi tunayapata kupitia tangu lahadhati ula, tangu nyakati za mwanzo za mtu ambaye kwamba anajiandaa na ibada ya haji, tunayapata mafunzo haya. Hata wewe ambao kwamba uende haji, unajifunza ya kwamba chumo unalolichuma unatakiwa liwe chumo la halali. Kipato unachokipeleka nyumbani kula wewe na familia yako kinatakiwa kiwe cha halali na kisiwe cha haramu. Ikiwa na cha halali kitapelekea kukubaliwa ibada zako, lakini vile vile kinyume chake kikiwa ni cha haramu kitapelekea kutokukubaliwa kwa ibada zako ambazo kwamba unazitekeleza. Watukufu wa Kiislamu, hakika usafi huu ambao kwamba tumeuzungumzia, kuanzia mtu anaanza maandalizi ya haji mpaka kufika kutekeleza, basi ndio usafi ambao kwamba unatulea sisi katika makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa njema, tabia ambazo lau kwamba tutashikamana nazo katika masiku yote ya maisha yetu, tutakuwa ni wenye kutekeleza matendo ya khairi, ni wenye kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anawakubalia matendo wale wacha Mungu, wale ambao kwamba wanatakwa katika kutafuta kwao, katika matumizi yao. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tuchume machumo yaliyokuwa halali kama dini inavyotuelekeza mtu kuandaa safari hii kwa chumo lake lililokuwa la halali kabisa. Watukufu wa Kiislamu, katika ibada ya haji vile vile unapatikana ndani yake mafunzo ya kujisalimisha kwa mja na kunyenyekea kwa sheria ya dini ya Kiislamu na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo linatufundisha kwamba imani haiwezi kukamilika, imani ya mtu mmoja kati yetu, isipokuwa kwa kuwa na ridha, kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima.
na hapa kwa Mola wako mlezi, hawataamini mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiye muamuzi katika yale wanayokhtalafiana baina yao, kisha wasione uzito katika nyoyo zao juu ya hukumu utakayoitoa, na watakuwa ni wenye kunyenyekea kabisa. Watukufu wa Kiislamu, kunyenyekea juu ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibun shar'i, ni wajibu wa kisheria. Kila mmoja anatakiwa awe mnyenyekevu, aridhike na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaapa ya kwamba akipeleka khitabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watu hawatakuwa wenye kuamini imani ya kweli mpaka wakujalie wakufanye wewe Muhammad ndio hakimu baina yao juu ya ile migogoro na mizozo ambayo kwamba inatokezea baina yao. Hatuamini mmoja wetu wala lan tastaqirra imanu, haitokamilika na kutulia imani yake mpaka amfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio hakimu kwa migogoro yao ambayo kwamba inatokezea katika jamii. Hii ni lahadhati ambazo kwamba mtume alikuwa hai, lakini vile vile baada mauti, baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wahukumiane kupitia kitabu cha Allah na sunna ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wasipate katika nafsi zao tabu, dhiki juu ya kutekeleza hukumu ile ambayo kwamba imetoka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali waridhike na wawe wenye kuitekeleza hukumu ile kwa ridha na kwa ikubali kabisa na kwa unyenyekevu. Hakika kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na amri za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika imani ambayo kwamba ni hali ya juu kabisa kwa yule ambaye kwamba ameridhika na amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ibada hii ya haji ambayo kwamba tunaizungumza, kuna mifano mingi ambayo kwamba inaonesha wenye kuitekeleza ibada hii wameridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa na imani ya juu kabisa na wamejisalimisha katika hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mifano huyo ni katika kule kutekeleza sha'airul haji, yale mambo ya haji, ibada zile ambazo kwamba zimo katika ibada ya haji: tawaf, kuzunguka al-Kaaba, kwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kwenda kubusu al-Hajarul Aswad. Zote hizi ni ibada ambazo kwamba zinaonesha ya kwamba wale ambao kwamba wanatekeleza ibada hii ya haji tayari wameridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kutekeleza ibada hii ya haji, kwa sababu imepokewa kutoka kwa Umar al-Faruq radhiyallahu anhu akisema maneno kuhusiana na Hajar al-Aswad. Maneno haya akisema, inni a'lamu annaka hajar, akisema kwamba hakika mimi natambua kwamba hili ni jiwe, natambua kwamba wewe Hajarul Aswad ni jiwe, la tadhuru wala tanfa, huwezi kudhuru wala huwezi ukaniletea mimi manufaa. Jiwe ni kitu jamid, la tataharak, hakitikisiki, hakitembei wala. Kwa hiyo anatambua na kwambia kwamba wewe ni jiwe, wala huwezi ukanidhuru mimi wala huwezi ukaninufaisha. Walaula anni raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na lau kwamba mimi sikumuona mtume sallallahu alayhi wasallam anakubusu au analibusu hili jiwe, basi na mimi nisingelibusu. Kwa hakika ni maneno mazuri sana ambayo kwamba yanaonesha ndani yake kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa tayari kufuata amri za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizokuja nazo, hata kwamba amri zile ghaira maqulatil maana, hazina maana ambayo kwamba inafahamika wazi, hamna hikma ambayo kwamba tunaiona ipo wazi, lakini tupo tayari kuzitekeleza madam
ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inamaanisha aridha, kuridhika na yale ambayo kwamba amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata na kumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alqudwa, ndio kigezo chetu ambacho kwamba tunakifuata sisi Waislamu. Sasa haya yote ni mafundisho ambayo kwamba tunayapata katika ibada hii ya haji, ya kwamba ni lazima tuingize katika maisha yetu ya kila siku, ili tuhakikishe tunakuwa na imani ya kweli. Lazima tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio hakimu baina yetu. Tukifanya kitabu cha Allah namba 1, kisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namba 2, kwamba hivi ndiyo vitakavyotatua matatizo yetu yote yaliyopo katika jamii zetu. Na tukienda kinyume cha hapo, basi tayari imani yetu ipo katika matatizo, imani yetu inatetereka, imani yetu haijawa thabiti. Sasa tujiulize, ni Waislamu wangapi wanatafuta hukumu zisizokuwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala? Ni Waislamu wangapi yanapotokezea migogoro katika jamii zao hawamfanyi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio hakimu baina yao, wala hawaifanyi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mtatuzi wa ile migogoro yao? Wanatafuta vyanzo vingine visivyokuwa Allah na mtume wake kwamba ndio hakimu baina yao, wakati kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kipo. Wenye kuweza kutoa hukumu kwa kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala wapo. Mawakili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapo, mashekhe, maulama, wanazuoni. Lakini wapo watu ambao kwamba hawaridhiki na hukumu hizi. Leo jambo dogo tu, ni wangapi inapotokezea kufika katika mambo ya mirathi, ni wangapi wanakimbilia katika mahakama zisizokuwa za Kiislamu, wanaenda kutafuta mirathi huku wakidhani kwamba sheria ya Kiislamu eti imembana, imempa kidogo. Sheria ya Kiislamu eti imempunja, haikumpa kile kitu anachostahiki kwa sababu ya matakwa ya nafsi yake yeye anavyotaka. Ni wangapi wanafanya hivi? Wengi sana. Na hususan ndugu zetu wanawake wamekuwa ni watu wenye kufanya haraka kukimbia mahakama zisizokuwa za Kiislamu katika kugawanya mirathi, kwa sababu anaona akienda katika mahakama hizo atapata kilichokuwa kingi zaidi kwa mtazamo wake yeye. Sasa haya yote ni makosa ambayo kwamba unayafanya kwa sababu tayari wewe umekhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumfanya Allah kwamba ndio hakimu baina yako, ukuifanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio hakimu baina yako wewe, bali umechagua nyenzo na njia nyingine sio kwa hii. Sasa haya yote ni makosa. Lakini leo ni wangapi katika hiyo mirathi, mtu anagawa mirathi kabla ya kufariki? Kabla mtu hajafariki anaanza kuwagawanyia watoto wake na watu wake mirathi, jambo ambalo si sahihi katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashaika, ashapanga. Wewe si kazi yako hiyo. Haya mambo yanafanywa baada ya wewe kufariki, na sio baada wewe kuwa uko hai ukaanza ukawapa watu, wewe mtoto wangu fulani utachukua hichi, au kama na wake wawili, nyinyi upande huu mtachukua hivi na nyinyi nyumba hii mtachukua hivi, mambo ambayo si sahihi kwa mujibu wa sheria. Hawakumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Kiislamu kwa ndio hakimu baina yao. Watukufu wa Kiislamu, ibada hii tukufu ya haji inatufundisha ya kwamba turidhie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na tufate yale maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, katika haji vile vile kuna malezi ya kijamii ambayo kwamba yanatutaka malezi haya tuwe wenye kuondosha tofauti zetu zote ambazo kwamba tunazo, tofauti za kilugha,
tofauti za kirangi, tofauti za kijinsia, na sote tuwe kitu kimoja, wenye kushikamana. Dini yetu ni moja, baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja. Kwa hiyo tuwe wenye kushikamana kama inavyotutaka dini yetu. Na haya mafunzo tunayapata wazi kabisa katika ibada ya haji, ibada ambayo waumini wanakuwa katika viwanja vile wa kutekeleza ibada ya haji wakiwa katika vazi moja, wakiwa wanaonesha kabisa ule udugu wa kweli wa kushikamana. Vazi lao ni moja, wakiwa wanazunguka Al-Kaaba kwa pamoja, wanafanya sa'i baina Safa wal Marwa kwa pamoja, wanamuelekea Mola mmoja. Matamshi wanayotamka ni mamoja: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Pamoja na utofauti wa lugha uliopo unaowakusanya watu waliopo katika eneo lile, lakini maneno yao yote yanatoka katika lugha iliyokuwa moja. Kwa hiyo hii mashhad inaonesha ni namna gani dini yetu na ibada hii ya haji bil khusus inatutaka sisi tuwe kitu kimoja, tuwe wenye kushikamana pamoja na tofauti tulizonazo, lakini tusiwe wenye kuziendekeza tofauti hizi. Tushikamane na dini moja, dini ambayo hatoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama isipokuwa dini hii. Na jambo hili katukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia na kutuonesha kwamba hapo alipoirudisha nasabu yetu sote kwa baba mmoja na kwa mama mmoja, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu. Na angalia khitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kaipeleka hapa ya ayuhan nas, enyi watu, kumaanisha watu wote. Hakusema ya ayuhal mu'minun, hakutamka tu enyi waumini, bali katamka watu wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, ambaye kwamba ni baba yetu Adam na mama yetu Allah. Kairudisha Allah subhanahu wa ta'ala nasaba yetu sote kwa watu hawa wawili, asije kujiona kwamba mmoja labda yeye anatokana na kizazi gani kitukufu sharifu, ipo juu, kina nasabu yake ipo juu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaturejesha nasabu yetu sote inatokana na watu hawa wawili, Adam na Hawa. Kwa lengo gani? Lian la natafakhar, tusijifakharishe, tusijione kwamba mmoja ni bora kuliko mwenzake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, atumewafanya makabila na mataifa mbalimbali kwa lengo la kupata kujuana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu. Al-afdaliya indallahi at-taqwa, ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala upo katika ucha Mungu, si katika rangi wala si katika nasab wala si katika cheo wala si katika mumtalakati mtu anavyomiliki, bali ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala taqwa. Hii ndio mi'yar, ndio kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala cha ubora, ni ucha Mungu na wala sio vingine vyovyote ambavyo kwamba unaviona. Kwa hiyo maana hii, mafunzo haya tunayapata katika ibada ya haji, ibada ambayo watu wanaacha tofauti zao, watu wanaacha mambo yao ya kujifakharisha, tajiri, maskini, dhaifu, mnyonge, mwenye nguvu, wote vazi lao linakuwa ni vazi la aina moja. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tuchukue mafunzo yanayopatikana katika ibada hii ya haji. Mafunzo haya tuishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Mafunzo haya yawe ndio maisha yetu ambayo kwamba natamassaku bihi, tunashikamana nayo. Tukifanya hivyo, jamii yetu itasalimika, itakuwa ni mujtama'un mutamasik, itakuwa ni jamii yenye kushikamana, itakuwa ni jamii mutahida yenye kuungana na kuwa pamoja. Lakini vile vile sayatahassanu adauna lilibada, utekelezaji wetu wa ibada utakuwa mzuri, sababu kila mmoja anatambua mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tutaweza kuwa ni jamii yenye nguvu, jamii yenye mshikamano,
na imani zetu zitakuwa zenye nguvu na tutaweza kukubaliwa matendo yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuishi na mafunzo haya, atujalie Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao kwamba wameweka azma ya kutekeleza ibada hii ya haji, Allah wafanikishe, na wale ambao kwamba nia wanayo lakini hawajapata uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala awape uwezo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.